utamaduni. Wewe binadamu tu bwana. Salamu. Waalaikum salaam. Hauziki na tu bahari bwana. Hatu matumarefu. Wewe binadamu tu bwana. Salamu. Waalaikum salaam. Kimbia. Sasa wewe kimbia nini ndugu yangu? Kwani uko kimbia nini? Kwani uko kimbia nini? Wajuze mdosi zichukule pole zozitoka mwanangu. Kuna nini kwani mwanangu? Kuuliza mtu kwanza wakimbia nini? Wewe kimbia tu. Eh bwana tukiwa na nini wewe mwanangu? Wewe unajua kilichonitokea huko mbele huko. Amniambie sasa kulikwaje huko? Kwema? Mwanangu. Hii ni story ndefu. Story gani? Story ndefu tofauti kama hapa. Tofauti pale tukulie nikuelezee. Ah mwanangu mnielezee mwanangu jinsi nitakusaidia wapi? Kwanza yuko wapi Nunda? Nunda yuko wapi? Nunda toka asubuhi natafuta leo siwaoni kabisa. Ni wewe ndo nakuona sasa wakimbia. Mwanangu. Mhm. Story ndefu. Story yenyewe ni hivi. Taarifa yako umenikosa. Umenikosa mimi ndo kamanda wewe. Kama mwanamke ungetoka, kama mwanamume ungetoka wewe. Mimi kamanda bwana umenikosa bwana, nalitupa mimi. Kwa nini nini? Kamanda ni loki. Chai mtupu. Kamanda bwana, tukele kama nyona kikweli bwana. Mimi niko fit bwana. Siogopi lolote. Ah, ndio tutu hii. Hii ndio tulizo kwa kweli.
Bwana. Nini? Hawezekani tu bahari bwana. Ati mtu marefu. Wewe binadamu tu bwana. Salamu. Waalaikum salaam. Hivi ndio ilivyokuwa. Da. Oi, kakaangu acha nikupe pole mwanzo. Mtihani uliopitia. Sio mtihani mdogo. Na nipo sangu ulivyopitia. Da. Sasa utanipushauri gani? Kwanza ilikutokea kutoka lini na mambo haya? Ah. Mimi sio kuelezea hapa kila kitu wewe. Pole sana kakaangu. Sasa poa, shapo. Acha nikupe siri moja. Usichukulie poa poa, najua uweze kuchukulia poa lakini nimefanya kazi huko. Sasa wewe atishie. Unajua ujanja, atulia tu. Kwani ushirikina huko? Wewe sio tukadao. Nataka dawa. Wewe sio tukadao. Ndio. Kuna vitu vile. Kati ya limao ama ndimu. Kisha vipate hivyo. Swali kwa nyumbani, najua leo tuweze kulala kwa maana ya vyumba sumbua sana. Kifika tu nyumbani, chukua ile limao ama ndimu. Pisipisi vidogo. Wasikia? Anza pale nyumbani kwako pale getini nje. Weka kimoja. Kisha funga geti kuingia ndani kidogo kama tu 2 3 4 dakika. Ani koti mpaka kuelekea sitting room. Afukai sasa usikilizie. Baba hivyo vyumbe. Hey, wapatane na limao na ndimu kabisa. Yeah. Ibure. Ah. Atu akija nundo utamuuliza. Nundo huyo. Mambo yake? Mambo yake. Bas. Baba. Na kwa nini ni koma? Hivyo. Wacha ni koma tena kabisa. Mimi niko kifresh hapa niko kifresh. Dawa yao ni hiyo. Sijua mambo mengi sio utwe milioni ya pesa. Ndimu kusema na mwangalia. Ama limao. Sasa tayari naelekea. Naelekea kwa nyumba ya mchezo. Siwezi kupeleka huko. Aki sito kuna lapo hapo sito na lasote hapo mwanangu. Tuna lasote? Nitakujibu. Kisha tu ana kisha tu leo. Wewe nitakujibu sio na swasi. Unajua kakaangu siwezi kukuacha. Sasa muoga. Muoga wapi? Asa mwanangu akala haina shida. Hata mimi mwenye kibandani fasa kama ndio. Asa acha mimi niende mshimshi zangu kimaliza. Kipatana basi umjulishe kwa umenoma au nyumbani noma. Ah huyo ndo mzee mzima. Oh mwanangu lakini. Sije ngafanya hivyo ngapata vitu vikubwa zaidi ya hivyo mwanangu. Mdogo mwanangu. Maana hiyo mwanangu nilikuta. Wewe ungekuwa wewe mwanangu. Oh mwanangu, limao tuna ndimu pale. Sitaki kumaliza dakika mwanangu. Wewe mwanangu. Wewe atanyege. Tukiume mmoja mmoja tulia bwana. Ah. Tukiume mmoja tupata dada dasi. Ah, vingo sana. Limao tuna ndimu pale. Unaweza kuangua. Poa bwana, madao. Mara kwa nti. Zapata ndimu ama limao? Kome. Chango mwenye? Sante. Viboko! Wapi? Nimewaletea dawa leo. Amniwezi na kuambia chapa. Chuka chukue kisu. Kwenye ni waeki hapa inje. Kwenyazi na inje. Tunaanza sasa. Movie lanza nizite. Mtanikoma nasema mtanikoma. Njoni na hii. Tokeni. Ah. Ndio nakula sasa. Yaani ingia paka ndani ya mwili mara 7. Mka mwa ndani kweli tokeni. Dawa hiyo. Unafanya kuila kabisa ingia ndani ya damu nakwambia. Kama niwezi taarifa yenu. Ni mambo ya shoriti mwanita shida zenu. Na wadam nikomoe. Mwamba huu kamanda huu bwana. Nasema bado, dawa itaendelea, ndimu nyingi tu. Usikie kitu kinachozungumza. Unaweza kuachia bwana. Ni vumbe tu bwana. Ah.
nimeletea dawa lakini. Hamna jeuri ya kunya